Uvumi na kukamatwa viongozi wa ngazi za juu katika jeshi la Benin mwaka 2019. Viongozi hao walikamatwa kutokana na tuhuma tu ambazo zilikuwa zikiwakabili ya kwamba wanapanga njama ya kumuondoa madarakani Rais Talon ambaye yupo madarakani tangu mwaka 2016, jambo ambalo lilipelekea taifa kuweza kujigawa na kuonekana kuwa kuna mpasuko mkubwa wa kisiasa, na tuhuma zikiendelea kumkabili Rais Talon ya kwamba ni kibaraka wa Wafaransa. Ni kitendo ambacho kilipelekea taifa hilo kupata msukosuko mkubwa wa kisiasa. Kati ya mwaka huo 2019 hadi mwaka 2023, mfanyabiashara mmoja na watu wa karibu wa Rais Talon waliweza kukamatwa wakituhumiwa kununua silaha kutoka nchini Nigeria na kuziingiza nchini humo Benin kwa lengo la kutaka kumpindua Rais Talon. Walikamatwa watu hao ili kuweze kubainishwa kile ambacho walichokuwa wakituhumiwa. Taarifa kuhusu watuhumiwa hawa kununua silaha nchini Nigeria inatajwa kwamba pia walijaribu kuwarubuni baadhi ya wanajeshi ili waweze kuwa upande wao na kufanikisha lengo lao la kutaka kumpindua rais. Hadi mwaka 2024 walijaribu kupindua serikali lakini hawakuweza kufaulu, kitendo ambacho kilipelekea baadhi ya wanajeshi pia kuweza kukamatwa na kuhukumiwa. Na tukio la sasa mwaka huu 2025, majira ya asubuhi Desemba 7, kundi moja la wanajeshi lilivamia kituo cha runinga cha taifa na kutangaza ya kwamba wamemuondoa rais madarakani na kudai ya kwamba wao kwa sasa ndio viongozi, kitendo ambacho kilizua taharuki nchini Benin, huku kundi lingine la wanajeshi likitangaza ya kwamba rais wa taifa hilo Talon yupo salama na wale ambao wameutangaza kupindua serikali tayari wamekwisha dhibitiwa. Taarifa pia zinafahamisha kwamba kumesikika milio ya silaha nzito katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa mjini Cotonou nchini humo Benin, jambo ambalo linaashiria kwamba bado kuna makabiliano kati ya wanajeshi ambao wametangaza kumpindua Rais Talon na wanajeshi ambao bado wanamuunga mkono rais huyo. Hali hiyo ya sintofahamu nchini Benin imepelekea balozi tofauti nchini humo kutoa wito kwa raia wao ambao wanapatikana nchini humo kuwa makini, kwa kuwa katika ukanda huu wa Afrika Magharibi, katika mataifa ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa, kumeshuhudiwa mabadiliko makubwa ya kimkakati. Wakati ambapo Ufaransa ilikuwa na ushirikiano usiokuwa wa kawaida na mataifa hayo, viongozi waliofaulu kupindua serikali wameweza kufuta ushirikiano na Ufaransa, ushirikiano ambao ulitajwa kwamba ulikuwa ukinyonya mataifa hayo. Swali ambalo linashuhudiwa huku na kule katika mitandao ya kijamii, wanajeshi ambao wanaopindua serikali katika mataifa hayo wana uchungu wa maisha duni ya raia katika mataifa hayo, aidha ni kiwi cha madaraka katika mataifa yao. Tuachie mtazamo wako.